operation ya ubongo ambaye ni spinal cord. Nimekuja nimefanyiwa tena operation nyingine tena ya joint hapa Kenya. Na hiyo maugonjwa yote ni ya kurushiwa. Nimerudi tena nikarushiwa hizo maugonjwa za pressure, diabetes. Pressure na diabetes. Na hizo maugonjwa zote nimekuja kuponea katika hili shina ambazo sasa mnaniona nikisimama hapa. Bora ni mambo vine mwega. Haleluya. Maraja yote alipokuja kwa Jehova akawapewa muujiza, utamupata miti atembei nayo isipokuwa ikamutirima anataka kuminyang'anya Tuesday. Na pia akuwa na huru cha ikaondoka wakizika mambo yote kutoka Disemba za zijamuza nilipomwapea madawa kaachana nayo, maisha yake ikazimama. Mtu wa Mungu ni kurongo na manyaka ushinde kwa hospitali. Ni kurongo. Niliroga na dhati pastor ama bishop. Ani niloga hata mwaka na nusu ni hospitali, hospitali. Watu wanataka hospitali sababu ya kurongo. Na kama umeiroga na kuombea jioni leo maisha ibadilike. Ende yako harona usajili wa mtu. Tio tio mkiwe kai jero ya kiruatia. Kasege tete. Ni gai wema kwa kwa manikuangiraga. Nini mulizo ya kwa setani? Kanisa ni kwa chini ya mchungajika, mchungajika hapa, mchungaji mevozi pa, hiyo kanisa la munaielewa, haleluya. Mimi sihitaji unaijua vyema, hiyo usisome kanisa, na mwenye hiyo pratiko, hiyo kanisa, Mungu ameniapia na nitakueleza, hiyo kanisa izimaliza wiki kwako. Mungu ameniapia, hiyo kanisa izimaliza wiki kwako. Otherwise utalipoa. Otherwise utakuwa na mashida kwako. Kanisa baya ikiwa kwako lazima maisha yaribike. Haleluya. Ukienda kwake hajajisaidia yeye mwenyewe, kanisa imeanguka. Maisha mabaya, watoto wake wameisha. Wenye wanavuta wote hawana boma. Matire mbesie, unazokea atire. Mwenye mwana atire. Mwenye hiyo kanisa, sababu mnaielewa jina lenu. Mungu alimwambia juzi, niwaambie aapiwe. Hiyo kanisa izivikiza wiki hapo. Amen. Teka anine wiki hau. Tone vena itora. Amen. Ikatariwa Jerusalem weda nyubani. Amen. Haleluya. Amen. Sita kubali biashara mtu iishe. Na ukope pesa ulikonye nyomu na biashara hanimo uwetekia. Mwana kwa bago na kanwa kia kana ase kambo na ikanani saitani. Ina kwa bago. Domera. Ede muhedriye menya. Ni ada majira muturo gisejia. Kuna wahubiri mapepo. Mchungaji yako na bwana yeye na narogwa kanisani kesho kuhubiri. Kizito hamutaweza tena. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Musaidie huyo. Madawa ikafika mwisho. Urije ikaondoka. Sababu kuna Jehova mbinguni. Ninapoenda kumalizia, wewe uko na sukari, wewe uko na pressure. Wewe umerushwa roho ya pombe miaka yote. Come, I will pray for you. Na sitaki kitu kwako. I'm already rich. Amen. Yende mutokie ni Ngai. Amen. Ai ni kiraji kuithia. Unajua kuna watu wamezoea. Naenda niombea niitizwe pesa. Sikuitizi hata sadaka siitizi mimi. Hawa sirika wananitosha mimi. Amen. Kiraji kuithia we. Mimi sitaki sana. Oh. Kanisa niko na sita. Nini kuja nikuombea mashida ikuondoke. Amen. Nikuombea mashida ikuondoke. Amen. Hallelujah. Amen. Musa utakunywa pombe hadi kuwe maini wa kuwe kwa tumbo. Na nikurogwa. Na nyanya yako ama mama yenu nyumbani mlirogwa ukiwa kisagi. My daddy alikuwa amerogwa na mtu wa karibu na yeye. Alikuwa anakaa mchika kabisa. Ni driver mchana lakini jioni lazima mumbebe. Na ndivyo akawa mnono. Bwana asifiwe. Amen. Leo kazi ya Roho. Lakini watu wawili wakawa erevu, wakakimbia jopa, wakamwendea Petro. Ngoja ni wapi? Yote ya Mungu haifananagi. Na haiko roho moja. Amen. Haleluya. Amen. Hey. Mambo ya Mungu haifananagi.
na iko roho moja, kuna Petro Jopa. Petro amejitoa Jopa, amekuja moja na zaiba yake. Haleluya. Mimi nataka ufanye biashara na ununue plot yako. Amen. Ufanye biashara na uwe na mwili mwema. Ufanye biashara na watoto wasome. Amen. Ne daroge tuo muno adwa ngai. Rake jite hinde kimukenjo wi. Niguo. Yeni jikire mifuto ya that one size. Rai makwa goma miakaeri ni riu ni arathi guthira na kindu. Riu ndekira that 8 na ndaina that 1. Amen. Kwa mati kwega. Ni ndana na maro kana die. Ne mumi we. Ne ago mapio anoge siria we. Doge tua ogo no rakwira ni demons kabisa. Shidwe. Mungu akaniambia aliponiponya. Hiyo kanisa mtu mwingine asi. Amen. Asikuve. Amen. Haleluya. Amen. Na ilipagi manyumba. Hailipagi manyumba. Iko hoya, iko hoya, iko hoya. Tumekuja kuondoka mitika baya. Petro amekuja kuondoka kila aina ya shida. Amen. Na wewe mzee hapo umeibiwa na bibi ya wenyewe. Hai, nakuvua huko leo. Amen. Na kesho tupatane kama wenye mipatana na huyo leo. Amen. Kiniambia umetoka wewe. Amen. Mtumia wako analia ugekatia. Bibi yako analia watoto sababu inakuliwa na maibada mabaya. Nyinyi wenye kuinua maibada mabaya mtaweza. Shindwe. Haleluya. Mungu aliniambia mwenye hiyo proti abi wewe wewe. Mungu amempea wiki moja. Iondolewe ile hii. Na ni Mungu aliniambia juzi. Na hiyo mambo akanirudia jana. Hiyo kanisa lazima iondoke huko. Lazima iondoke. Mungu lazima atamuuliza maswali mengi. Haleluya. Amen. There is God in heaven. God in heaven. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Kanisa hazina nguvu. Kanisa kanisa zingine hazina uwezo. Hazina break the law. Sababu ya kuchezwa nazo. Watu kwenda kanisa venye wanataka. Kizito hamtaweza. Name of Jesus. Soma hapo jili tumalizie. Petro akaondoka. Petro akaondoka. Akafuatana nao. Akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajana wote. Wakasimama karibu naye. Wakilia. Na kumonyaza zile kanzo. Kanzo na guo alizozisona Dorokasi. Wakati ule alipokuwa pamoja na wao. Wakati ule alipokuwa pamoja na Petro akafanya nini kimalizia? Petro akawatoa nje. Sikiliza hapo watu wa Kizito. Mimi sijui mnaopaka na nani? As your prayer partner. Hai. Wewe sijui kanisa yenu pale mbele nani anakaaga pale mbele? Ni mchungaji ako na bibi wangapi? Kama ni mama mchungaji ako na bwana wangapi? Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kama ni mama ako na mama bwana wangapi? Chairman wa kanisa yenu ako na bibi wangapi? Pesa ya kanisa inaangalia kavyema. Maandiko inasema Petro akaambia wajane watoke nje. Maisha ni mwagiza, lazima kuna watu tunaoisha nje. Kanisa baya Kizito hazitafaulu. Amen. Walijaribu kuniua. Wakashindwa, sasa Mungu amenipa nafasi ya kuwaondoa. I will do it thoroughly. Amen. I will do it thoroughly. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Aliwafukuza nje. Akaambia waende sababu maombi yake haikefika wakiwa. Kuna watu maombi yako haitafikia Mungu mkiwa na wao. Hallelujah. Amen. Kama mchungaji wenu afanikiwi, boma yake sio sawa, anatengeneza yako aje? Haiwezi.
kama mchungaji wenu. Na makwambia boma yake hajaiweza. Eh yako ameweza na mna gani? Mimi bibi yangu wako hapa. I normally be with her. Simama juu. Simama. Hebu tumia wako. Haleluya. Na tu ina gayo tokeire. Ni boma. Bwana zivive. Amen. Mchungaji wenu lazima mumwangalie. Haleluya. Amen. Kuna mama amezoea kusema wamechozwa na bwana zao. Wanataka kuolewa tena. Mama ukitaribu kutoka kwa bwana yako, uolewe tena, uanyuka hapa. Shindwa sana. Mtumia agetia mbona umeona mbona atari? Akaikelekezo neno mara ya. Onaona toka asirete re, na ukahea. Noaibua. Yes. Ana mbojo anyo torako idete, ndoka huko irama. To anyi no mama sadaka. Najua kuna wachungaji wa sadaka. Kuna wachungaji wa sadaka 10 kila mwezi. Hata kama utafanya uko hapa na ukunywa pombe mko sawa. Mimi si uko hivyo. I have my own money. Mimi niko na maisha yangu. Haleluya.